car toujours Asia. Hindu joa, maisha ya wakazi, zita angu wazianshiwo, zita reize miji. Unu di msafara. Msafara ni wa mtu aenda arigia. Bandarenshi ya maisha ya wakazi wa mjini Salamani ni namna wajilili yao, ni namna wanshio, ni namna wa miao. Wakati ule rakama mbiani waswili nidi wakati rakama mbiani huka ambato jarima yeseni umana wahanda ikao adzwala harmu moji wa Salamani ya jindi. Na wavu harmu azinya katezini lazima ni rijari mzungu he wasi na wanyu mana wasi tunikarsi mjua bivavu rasipata na kame wasi na wanyu harmu mapicha ya wananya Lukman Abu Kombo rende ramzungu he. Mafeti. Nakuta mwini gani waluri mkanda zola Salamani bari. Kishina mwini sebo? Katutula mana karamwana, welewa. Walabai wanyu, wanyu swashi? Wasi tuwa Salamana swashi marotoni. Ewa? Nani lama lafuni. Ewa, mlama lafuni? Nani lishuka. Ok, basi wavu msafara mwema, wavu si mzumba. Hey, salam alaikum. Salam abarza. Shukr zaji. Salam alaikum. Hunu sivana mihenu wantu wa sivana hali. Hunu wantu wa sivana mihenu manasi karsi na tambu. Hey, jeba si zoku. Shukr salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. Asiyo. Rakuwe nzor saite mantungu mabamba mtongu. Mantungu dovi mana anyu wantu de wanyu karaparumo na nunde umaya. Risha kumayao. Hadi risha vani tsara nyisitezi mtongu za wakazi. Iwa wura kutaha harmu itarehi. Rakutaha mtu mandara mbili mbari mwana wahanda zola Salamani vani avavu. Zoku ilirabuzi. Nisifikiri mba zoku lumana mangu akantole hadisi mba mwana wahanda zola mjimbani avavu dunia. Avavu, bo sumjua? Sumjua mwana. Wode venu? Na uo mwenyeo nisifikiri mba uo baku wangu. Baku wangu. Basi wa wuri pare naibahati. Baivora tuve njari tarmono. Ati ntongo njema halisi ya disimana wanyu wantu wa kukufumaja wa anulevani leo. Manasikara parumo na mahiya hunle wa katilu mba. Mono mba bantila malavu nbaboti jivyo halisi ya lisi wakati na mwona ndana. Wewe, hairu wa paraka mwado kwa kwati ya makoti. Tutuya maote bantila malavu. Hai wabar sinara mwoni kama? Haa kawasta mwana mba kongu nsungi wa banali. Oh, mashallah, mashallah. Ewa. Babu. Dalam mangga dewane kembali, Aisyu makadia. Ewa ewa. Aisyu, assalamualaikum. Jadi kabar tau? Ia macam mana? Tunggu tau. Apa Ari, nunggana nak inwa tu kufitana para malamu. Nuamin tu hadis sini awo tu hadis sini awo. Okay, jadi singgi abas. Singgi abas. Tu hadis sini awo antru awo. Kawa benzo hadis sini, nuamin tu hadis sini. Beba umma ada bunu, semua itu menze. Hun mana hun dani? Eh, eu sou tira da boia, eu sou quente. Levié. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ai, não mais tanto a suíne, hein? Chefe. Não. Chefe, vale tira de Deni. Chefe, banalo madiswali. Banali humadiswali. Wangazim. Wangazim langyama. O katira jam jinvani, jar para surpresa. Rambilo mba wawe do mana handa wajola mjinvani. Zokelo ntambora busi. Basu joje jema do mana handa. Wem. Eh. Manadu mbamba mdo mwana handa. Yani makati bangu. Akada ushe fumbubavu. Wansiju wanakanya ngu hasimpao. Ata marimbabu mwabu selewa. Wawa akada mfona insi kanziru. Bako mwenye dagoni vani. Shomari. Ajamu ambia bangu. Amba atafabu alibasiri ya sirikali. Ajambe pula suhuna ahe. Wabu ula mwambia mamsena mshuangu wakabaso, mangu wakabaso. Mwambia usina wabu lima hoho.
Bamba sinsoli baba hanu lime neu babo daja mwambia tafadhali fanye de bangu acha tabu fanye nyumba yenu hunu ambinga mshuyo naja amira na jwala bani ah atavano yeah. Oye har mwaka tumaru na mhaminga vi na babo salamani na mhaminga vi salami salamani salamani eh basi naja na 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 jwala utasaraba I manam jwala sway kesipata mhaja mwalo ko baba le mstalati ni mwezi 30 de na jwala Kuelewa? Mwezi 30 ndio najua la. Wavo mwezi wa vira, yo wavo yo de juin. Wavo to para katunu lazima kama mama mingavi? Wewe taba wavani pabla para ma samba tu sini nansano. Aha. Namka taba tu la mwezi wa mira yo ala wa shua. Ehe, basi ratuvinza rjumba wakati wa buhankili uparamba waka nyumbanga vivani. Ha? Lira buhankili ujiparamba waka nyumbanga visala banivani. Nyumbambili. Nyumbili. Yue shomanyali, shomanyali na yabbanku. Ehe. Le nyumba zaka. Ibu udataringa wana wa hiuhu, awa hezawa, waza wengezawa. Wazinduwa bako subako waringa wana haja hezabani. Ajange zange za mujo kata ja para mbasa para kulu. Na karo la guli ya ambavavo wakati o mbaho wakati o shefu wa karingapele jiralini labda mkino ude mkati wa mfaransa. Usimezi wakati o wakati ni wakati o za mkolo. Wakati mti hori wa abre mkolo wakati kata tabu kwa mwenda baroto wakati wa. Wakomti ha. Wakomti ha. Una souveniri ya ntini ya iluha ya mkolo. Lirai uko tulaliko npa kama uko viliko kwa kavira saka kavira kwa kavira biko sina souvenir ya kale kole de mrongo mahamdu bal bello mahamdu uode wa handa dogo vetero handa mfaransa kwa jomba baba ya ulawa d'accord biko kusina ma souvenir wa luha ya faransa mbao nayo mbao umjua je ni tantana zitu hadi anda hadi ndemwa pa virena Sasa sasa ndio hadi zangu zangu mtana hadi sina nyube. Nisimwa mbamba hadi sasa upete wiki. Ukilemi shetani waje. Assalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Kasatu mkhalfi sutura ibu la jazila tahiyo ada alkumul aziz alati hiya ghaya. Fa idha ra'atu an tas'al hal ana fi khala fi ma zada min su'al an biyad. Ba'id amma ba'd. Katabtu ilayka ila kitaban ان فراقي من زمن فراقي من لا يزال ولا يزال عدم امولك الامم الماضيين كالان في دار الكرام نعم فلذا وتكوف باكو ايوا نكوزاري لوها يا شي فرنسا يوم باكو سنا ما لوها وا شي فرنسا انتو فايو بس انتو كمان بون ايه سمبوليشيا ان سمبوليشيا ايوا نسوبا ما لوها شي فرنسا مني Bon. Le conseil des grands-pères avant de se mourir. Voilà. Avant de se mourir, il appelait les enfants, venez vous tous au dimanche après-midi. Le vieil dit, mes enfants, aimez-vous et travaillez. Aimez-vous et travaillez. Aimez ce que vous aimez. Les uns contre les autres, votre camarade, à votre frère. Et vous serez bien vivés avec des mondes et vous allez passer bien avec tous les hommes. Mes enfants, Nous devons connaître ce que nous devons, parce que nous ne sommes pas la même chose. Chacun doit polir à l'autre des plus grands parents, à les autres assez jusqu'à au petit nom, c'est tout. Ça y est, le chizungu manam kini shule shamodiri shinviri swafi. Ça on a be, ma unu de nakarongo eluhaini. Hein? Unu de nakarongo tungu ni akenti. Eluhaini, ça on le bako arongo la, bako mfaransa wa fao na kongo wa kola da na geza wa na. Eh, ini kanti ni wasianti? Hein? Maintenant, ce qui est, venez-vous les enfants, hein? Écoutez les paroles des grands-pères. Si j'étais, on a quoi ça en bien? À quoi bien? Il y a beaucoup à quoi bien loi si. Hein, bah. L'idunia, quoi là, wa, kakakari bien hula wa. D'accord, on va, madame, j'ai, mon vili, hein, vous joignez, j'ai déjà dit si. Elle est là, j'ai un bien, je suis gosse, madame, j'ai vani, amusez-vous, n'en venez, travaillez, faites nazi. Amusez-vous, que vous aimez, n'en venez, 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 Futu kamaradu wanyu wa utawanyu wa frere na wati wa fundwe na wati. Emelewa. Aja wambia amba, nu devo, mjazo kukuke nu devo, paske nu sompamle shuwa. Nata mtisasa wa. Chaken duwa polivu wa alubavu. Walotu ni de burgrampa na wana wati ya kiasi. Jishka petinovu, topa na natu ati. Mkepete ya.
bakuba wakati baufada kuulagiza wantu eh yani ntongo yero ngwa tusure mabie ya mana ya samna tasilasa suhure mabie sijo men 5 mili au 10 mili sika wako Oi, elewa. Ewa. Bavo yo tarihi ya kentsi na bavoro mabeni mara hija ertopara ntongo nzuzuri. Haivo kamba sijo mazini biblioteki. Bako unu aski kadima tilela shizungu tena yo torongomba wa siamlibavu. Bavo maraba yengi levie wantwengwa kavenze vora tare habarini. Ewa ewa ewa. Ambo 200 wala mjini vani. Mzingo atova maisha. Isha. Ta wantu waje wa jahi wona. Na hutua fedha mawachaji wone mwana 100 wala salamani. Bavo simianzia. Ewa wala maraba ndubavu. Bavo tukubali hadithi yomba kweli. Bahabavo. Bavo bakwangu. Bakwa un bakwao. Bavo maraba yengi. Tsona naye amarangini. Ewa maraba. Inshallah. Shukran. Sab bewa wona fete. Eh. Tisuona pete. Eh, de kusuna pete sana. Suna pete, ndio tujua matungo manzona pete mbelishie haraka bei. Eh, chove chizia tibaku vahe. Okay, simianzia. Eba baba baba mama. Sloro wakatwangira tena inshallah. Okay, madam. Bavo merci mwanzo wangu baraba utukufunu. Bavo na resha salama inshallah. Okay. Ma salam kia. Okay, marhaba. Sheikh Banali Humadi. Ikao de umana wahanda adzola harimomushi wa salamani ya dzindi unura ku hadisvani afarikiana na dunia tarehe 20 ya mars adziwa tarehe 10 ya mars mahalfu 2 wa 21 harimomushi wa salamani ya dzindi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun mungu na mrahimu amla dzivima pamoja na wananya maislamu